Yo sé hay un tío. Yo sé humor. Oil. Uchiek. Rukamano. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency, the Deputy President, Mawaziri na wabunge wenzangu wote, Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni fupi, ni kusema ya kwamba ni kushukuru wewe kwa kupatia kazi minority leader yetu. Mheshimiwa James Opio Wandai, ambaye mimi nilikuwa whip yake, na bahati mzuri ukachukua yeye akaniwachia kazi, mimi nikakuwa minority leader. Kama ungepatia hii kazi, bali ningebaki tu whip. Ni mzuri umechukua yeye ili nafasi ipatikane. Kwa sababu ya excellency, vile tumekuja bunge, minority leader yetu ya kwanza alikuwa John Badi, umeweka hii minister. Minority ya pili ilikuwa James Opio Wandai, umekuwa weka hii minister. Minority ya tatu ni mimi, sasa kitu kitokea, ujue mimi ndio, sasa, tafadhali, kwa sababu president has been said, wale wamenitangulia yote wamepata kasi. Hata kama ni mambo ya minister, ya AU, kitu kitokea, mimi ndio iko hapa Mr. President, tafadhali. Nimetoa hiyo ombi hapa nikiwa Siaya. Ya pili sasa tuko kwa broad base. Tuko katika mambo ya broad base, Your Excellency. Na hiyo ni kitu mzuri sana kwa sababu Your Excellency, ile campaign iliyopita mimi nilikuwa ndani yake. Na wewe na Deputy President na watu yako, ile majambi yote ile serikali ilifanya tuliwekewa. Walisema nyinyi mko ndani hapa serikali handshake. Na sisi tulikuwa huko nje jinji ya Sigenge. Hakuna kitu tulikuwa naye, hakuna minister yetu alikuwa hapo ndani, hakuna chochote. Lakini saa hii kuna watu ODM wako ndani ya serikali ambao wameresign. Sasa saa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali. Ile nyingine tulipelekwa tu namna hii kienyeji mpaka dakika ya mwisho tukijua tunaenda hapo mbele tunapata kitu. Hiyo pia ikaenda namna hiyo, ilikuwa huzuni kubwa sana. Lakini saa hii roho imeanza kurudi. Imeanza kurudi sasa. Hata chakula sasa pole pole watu wamepumzika. Ya mwisho, Your Excellency, hii mambo ya baba ya AU ni muhimu sana kwetu, Your Excellency. Na nimeona umeweka kwa mikakati kali. President ya Afrika, ya East Africa walikuwa na wewe State House juice. Wewe uliongea, hawa waliongea, hata Deputy President aliongea akasema Raila lazima apate hiyo kazi. Safari hajaweka mtego. Hakuweka mtego. Nilikuwa hapo. Mimi mwenyewe nilikuwa State House. Sikuona mtego. Sijui sasa Mungu ndo anajua kwa nini. Lakini si hakuna mtego iliwekwa safari. Sasa hiyo maneno ikipatikana, mambo itakuwa matatu. Na hiyo matatu nitatangaza siku nyingine. Mambo itakuwa matatu kama ile ya Kakamega. Sasa Your Excellency, kwa kumalizia, nataka nialike rafiki yangu ambaye tunaongoza naye bunge saa hii akiongea, mimi ndio niongea baada ya yeye, kama opposition leader hapa Kenya. So anaitwa Kimani Ichung'wah, na sasa akiendelea namna hii jina yake itabadilishwa aitwe Kimani Ichung'wah. Ichung'wah ile ya orange ya ODM. Kimani Ichung'wah, karibu sana uongee na watu. Josiah Hunti.